mbele. Gecha hoe! Gecha hoe! Hiyo bon simama hapo. Gecha hoe! Gecha hoe! Wangapi wanakaribisha baba? DJ. Gecha hoe! Gecha hoe! Center Friday kumaro sini. Asante ni sana. God bless you. Lekero tohe muadhi. Aeria adoha. Haya! Haya! Nimokeo dorana na baba. Nadie zamure kia. Nandamure he. Na maudo mareto kumuria no mewe. Atua kere forini. Na tua kere gonyo. Baba oe! Baba oe! Haya, haya, haya. Watu wangesha mujambo. Mwereda. Mwereda reke. Haya, leketo dikandereliye. Umone togo kete kohegeshi nipole. Na madhiko masista yake wetawo Grace. Na toiga inyoto tikwaleria kurea theini wa kanitha. Tondu kanitha maro igire. Na tulete kania nao tutigacoke muno kia wetekio. Wandu aria marathie theini wa kanitha. Wakeri wona twarikia. Tumena guku na nigetha tumugeithie. Nimwageithika? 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 Jesi Gesia! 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 Kamwe kake kega Gesia! Gesia! Haya, sasa baba, hapa ndio kunaitwa Gesia na ni katika eneo bunge Limuru. Na ile kazi ambayo mimi nafanya hapa na ilikuwa ya muhimu ni kupigania mambo ya BBI ambaye ilikuwa inatupatia vile tunapeana watoto wetu 1,300 ya basari na wale wengine hata wanakosa ilikuwa ifike 10,000 lakini iliambulia patupu hapa katika Kiambu County baba na ukirudi uongee na your brother because he knows we have lost 6 constituencies ambaye ni 1,600,000
kila mwaka, hiyo ni bilioni 3 katika miaka 5. Katika kaunti ya Kiambu, sisi tumepoteza bilioni 9 ya ugatusi kila mwaka, hiyo ni bilioni 45 katika miaka 5. Na kuna wale ambao wakati BBI ilienda kombo kidogo tuliona wanasherekea. Hao walikuwa wanasherekea maisha yetu kuzorora. Na kwa hivyo sisi hatujakufa moyo, tunajua wakati ikifika watu ya Kiambu watakuja kuimba mambo ya one man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. One man, one man, one vote, one shilling. Lakini cha muhimu finally nikimaliza ndio niite governor ni kwamba watu wa Mlima Kenya na muhakatosho wa Kenya wa hama na muhakatoari ya Naruga mwe lazima tuongee na lugha moja. Hatutaki mtu wa kutugawanyisha kwa sababu sisi ndio tunajua eneo bunge letu liko na watu wa kidadi gani na hiyo idadi inatusaidia namna gani. Kwa hivyo mwenye dadaka haka kasichana kazuri ka Central Kenya, Mount Kenya, tafadhali akuje aongee lugha mzuri na alete mahari mzuri. Asante sana, Mungu awabariki. Mwenyewe Mwereke kitabu shebesh ni mojoe ni moye shebesh doka uko na baba na niwe gani mwoga maha moto iwe niende wa githunguri no siasa sia konesia Nairobi bemwere atore ha mwoga mete ni mwana baba na maitho ni moye mwoga ni mwana taijwe kati mwana taiwe iwe ni vyoto doka ya siasa no baba aliye mumuiwe nema katima mheshimiwa nevegi wenewe wa wororanta Mungu wa bariki ekere ujete governor aliye na inywe your excellency governor ekaitu ya jami ya kuwa kusalimiane watu ya kesha muna furaha. Muna furaha? Wajari kusalimiana namna hiyo. Kusalimiana namna hiyo. Sasa watu ya Kesha, hebu tusikilize. Leo tumekuwa na mgeni. Na mgeni ambaye tumekuja naye ni baba. Ni baba. Adili nani? Adili nani? Nataka tusikizane. Wiki mbili ambayo iliyopita tulikuwa tumeenda huko Githunguri, baba akakuja birthday ya kijana ambaye alimuandikia message na tukaenda huko na akamperekea zawadi. Leo baba amekuja kwa sababu ya George Geshini ambaye amepoteza dada yake, si ndio? Sasa huyu mzee ameshikana na sisi, amekuwa anakuja wakati wa furaha na wakati wa dhiki, si ndio? Kwa hivyo ile ado agesha na ni boye netwale tie na nyumba no tumeongea mambo ya maendeleo. Mnajua ile kazi tunafanya na Joel hapa kwa upande wa maji, mnaona pipes za maji ziko hapa, tunawaletea maji. Kwa upande wa barabara, soko hiyo Geshini amesema tumeweka pesa, tutaianza mambo yetu, tunaangalia na tutaendelea kuangalia. Hata vijana nitakuja tuongee na nyinyi. Ile mambo ambayo ningetaka tuangalie ni ile mambo ambayo iko mbele yetu, mambo ambayo itatusaidia, na ndio tuko na baba hapa. Baba atatuambia maneno ambayo yeye ako nayo ya Mount Kenya region, kwa sababu watu waitereka idemo ire mambo hakatoe bage. Tusicho jipanga tutapangwa, na lazima tukae tukiwa united kama Mount Kenya, tuongee na voice moja, tuseme kura zetu tutapeleka kwa yule mtu ambaye anajali masirahi yetu.
kwa wakati huu mtu ambaye tumesikia na tunaendelea kusikia ati anajali masilahi ni baba mwingine akuje atuambie. Kwa hivyo lazima tuwe kitu kimoja. Jambo la pili, sisi tuko na ajenda yetu ya Mount Kenya na ajenda ya Kiambu, mambo ya maendeleo, kazi ya vijana, mambo yote kama ya maji, tuko na ajenda. Hata namba mbili tukipea baba, tuko na ajenda, na ni lazima tuongee. Na ndio tunafurahi baba amekuja, tunamkaribisha. Sisi tunamwambia tuko nyuma yako, tukiongea kwa sauti moja kama Mount Kenya, si ndio? Nikuwedu wakesha ni mwake no aroshio tukorotu elamwe tukorotu elamwe besha shito kiambu. Basa asandini sana, mimi nitakuja, mimi ni mwenyeji, takuja tuende pale Siato tukunywe chai hapo na tuongee mambo yetu, si ndio? Sasa tupiga makofi tukaribisha baba. Fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Asante, karibu, karibu baba, karibu sana nyumbani. Haya, haya, aliwangesha mrega mrega ringi. Asanteni, nimekuja ngecha tena leo, nimekuja kwa sababu ya huzuni. Huyu rafiki yangu George Kishini huyu amepoteza dada yake. Ndio sababu nilisema hata kama ni nini mpaka nitafika niseme pole. Manake huyu jamaa amekuwa rafiki yangu kwa muda mrefu zaidi. Amesimama na mimi kwa hali na mali. Tumekuwa na yeye. Sawa. Hiyo ndio sababu mimi nimefika. Nikasema kama nimefika kwa mazima, kwa dhiki nisalimu watu wa Ngesha. Niwaambia kwamba kumekucha, kumepambauka, jogoo shawika mara tatu. Amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Joja aliniambia mimi hapa Ngesha shida ni kwanza mambo ya usalama. Wanataka station ya polisi. Pili ameniambia mimi mambo ya soko. Na gavana tayari amesema itatimizwa. Mimi nitakuja kuangalia kama inatengenezwa. Sawa sawa. Sasa nyinyi nyote mliunga mkono sana. Okay, tulikuwa tunasanga mambo ya reggae. Tulileta BBI. Sababu ya kuleta BBI haikuwa kwa sababu ya Raila au ya Uhuru. Lakini tulileta kutatua shida zingine ambazo tuligundua. Kwa mfano tuligundua kwa wakati huu hakuna haki au usawa kwa ugavi ya rasilimali. Kuna kaunti zingine kuna watu 800,000 wanapata shilingi bilioni 12. Kiambu iko na watu 2,500,000 inapata bilioni 9. Je, hiyo ni sawa? Sio sawa. Ndio watu walisema ati kura moja mtu moja, kura moja nini? Shilingi moja. Shilingi moja. Sasa hiyo waliangusha. Lakini itarudi. Mambo bado. Tuko tayari kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata haki yake. Pili, katika hiyo BBI tulikuwa napatia Kiambu sehemu wakilishi bungeni, constituency 6 ya ziada. Hiyo ni milioni 100 kwa kila constituency kila mwaka. Hiyo vile vile sasa iko kando. Lakini tutaangalia tukiendelea mbele. Ndio sababu niambia nyinyi tunataka tushikane pamoja. Tulikuwa tunataka kupandisha pesa inatoka juu na kuja mashinani. Kwa 15 kwa 100 ifike 35 kwa 100. Hiyo ingesaidia maendeleo hapa chini zaidi. Hiyo vile vile tumeweka kando.
Tunasema sasa tuangalie mambo hii ambayo inakuja kwanza. Lakini muhimu zaidi ni kuangalia vile watoto wetu wanaweza kupata elimu sawa sawa. Tunataka kuleta Kenya ambayo kuna usawa. Waanzilishi wa taifa letu walisema wanataka Kenya ambayo iko na haki. Ndio sababu kwa mjumbe wa taifa tunasema Mungu bariki nchi yetu ya Kenya. Haki iwe ngao na mlinzi. Tukae kwa ndugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Sasa miaka 57 tangu tupate uhuru mpaka leo hatujaona raha na ustawi. Ameona? Hatujaona, sivyo? Ndiyo sababu tunasema tubadilishe mwendo, tubadilishe mtindo ili turudi chini kwa vile walikuwa wanataka. Kwanza ni umoja, umoja wa Kenya. Ndiyo sababu juzi mimi nitoa azimio ya umoja, azimio ya umoja, unity declaration. Wa Kenya waukawe kama watu moja. Uwe ni Mkikuyu, uwe ni Mkamba, uwe ni Mluhya, Mjaluo, Mkale, wewe ni Mkenya. Sawa? Unaweza kuishi kila mahali Kenya hii. Mtu asikutishe wewe. Hata kama wewe unanipiga mimi kura, tunachoma nyumba yako. Atalizo kuja kuua wewe. Hapana. Wewe ni Mkenya, unaweza kuishi Mandera, unaweza kuishi huko Lamu, unaweza kuishi Kisumu, unaweza kuishi Eldoret, unaweza kuishi kila mahali. Sawa sawa? Sawa. Hiyo ni muhimu zaidi. Pili, watoto wetu wote waweze kupata elimu. Awe mtoto wa maskini au tajiri, awe na fursa ya kupata elimu ya kutosha ambayo haitegemei pesa. Tatu, kila Mkenya kama ni mgonjwa, ana pesa hana pesa, apate matibabu sawa sawa. Wakati huu unakuta kama Wakenya wanachanga harambee ya kumlipa bili ya hospitali. Sasa unakuta maiti imeshikwa huko kwa hospitali hadi mpaka ilipo ndio itolewe. Haya yote nataka kuweka kwenye kaburi ya sahau. Sawa? Vijana wetu wakishasoma wapate kazi, na kazi wa maana. Kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Sawa sawa? Sawa sawa? Wewe kama umesoma unaweza kufanya kazi ili ya high tech, fanya kazi ya ufundi, kazi ya mechanic, kazi ya nini ile ya serbala na kadhalika. Haya yote inawezekana. Angalieni ndani ya miaka 30 nchi ya Uchina imetoa watu milioni 300 kutoka hali ya ufukara ikawapeleka kwa hali ya utajiri. Kenya hii tunaweza kutoa watu milioni 20 waende kwa upande hali ya utajiri. Sawa sawa? Inawezekana. Inawezekana. Na sio kama unaambiwa ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Hapana. Nataka Wakenya wafanye kazi ya maana. Vijana wetu wanaweza. Si mnaweza? Si mnaweza? Mko tayari? Mko tayari tuende pamoja? Wagepe wote hao nione kwa mkono. Sasa nikiambia nyinyi ati ikisema kitu mnasema inawezekana. Sawa sawa? Sawa sawa? Kenya moja. Umoja. Umoja. Amani. Amani. Uchumi bora. Uchumi bora. Uchumi bora. Asanteni sana, Mungu awabariki.